kwa jina na kwa jina maarufu naitwa Mama Shiro. Ni mfanyabiashara wa soko la NMC Samunge. Mjasiriamali mdogo mdogo. Nina raha ya kupita kifani. Yaani nashindwa hii raha nitaipeleka wapi? Nikaikabidhi wapi? Kwa mwanangu Gambo, Mrisho Gambo, kuteuliwa kwa mgombea wa jimbo la Arusha. Rais Magufuli umeweka jembe ndani ya jimbo la Arusha. Umepata jembe ndani ya jimbo la Arusha. Baba hongera kwa kupata jembe. Tegemea Mrisho ni mbunge. Tangia jana nilivyosikia halmashauri iko kwenye kikao, mimi nimeumwa na kurudi nyumbani na kulala ndani ya siku mbili. Nikisubiri tu nipate majibu, je, ni nani atakayepeperesha bendera ya CCM ndani ya jimbo la Arusha? Hatimaye yamekuwa Mrisho Gambo anapeperesha bendera ya CCM ndani ya jimbo la Arusha. Jimbo la Arusha ni la Chama cha Mapinduzi, na mtoto Mrisho Gambo, mtoto aliyezaliwa na wakina mama wakaanga samaki na wauza vitumbua, hatimaye leo analikamata jimbo. Hakuna atakayelikamata jimbo tofauti na Mrisho Gambo. Nafurahia kama kijana kwa kuwa tumechoka machafuko. Hatutaki ghasia tena, tunataka tumchague huyu ambaye tumeona utendaji wake wa kazi. Tumuone naye atafanya nini. Kwa hili tunamshukuru rais sana kwa kuwa vile vile ilikuwa ni lengo la watu wengi kumchagua huyu mtu. Kuanzia akiwa mkuu wa wilaya tumeona utendaji wake wa kazi, kwa kuwa ametutengenezea hospitali ambayo ipo jirani na sisi hapa. Vile vile tunaona maendeleo kutokea akiwa kiongozi. Sasa hivi anapopata hii wazifa, tunamwachia ili tuone atafanya nini zaidi, kwa kuwa tumeona makubwa aliyoyafanya. Tunamshukuru rais kwa kutuletea huyu, kwa sababu ni mchapakazi tuliyemuona. Tulipiga magoti, tuliomba kila sehemu, tunaomba tukimhitaji Mrisho Gambo. CCM halmashauri kuu tunawashukuru, mngefanya tofauti. Wana CCM tulikuwa tuko tayari, msinge mrudisha Gambo. CCM wana CCM tulikuwa hatuko tayari, tulikuwa tunajivua uani CCM, lakini mmetufurahisha kupita kifani. Mrisho anakubalika Arusha. Mrisho anakubalika. Hakuna binadamu asiyekuwa na kazi, lakini Arusha hii Mrisho amepambana mpaka wajasiriamali tuko vizuri kwa ajili ya Mrisho Gambo wakati akiwa mkuu wa mkoa. Tamani kusema msimseme Magambo wetu, msimseme, tamani kusema msimseme Magufuli wetu.